Father Anthony pamoja na Father wengine ambao wako kwa niamba yetu, Father Brian, Father Emmanuel, Father Wycliffe, viongozi wengine wa kanisa akiwemo pia mama yetu mwenye aliongea hapa kama vice chair, waheshimiwa wetu tukiongozwa na mheshimiwa kaka yangu mkubwa mheshimiwa Chinari, mheshimiwa Elsie, mheshimiwa Malulu Ijendi, mheshimiwa Titus Lote, mheshimiwa Fred Ikana, wabunge wetu wa hapa county ama MCS wakiongozwa na mbunge wetu wa hapa MCA mheshimiwa Stephen na wale wengine wote mpaka wale wametoka Nairobi, awa CEC wetu wa fedha hapa county government ya Kakamega, county secretary wa Nairobi, tuko na nat chair wetu wa Kakamega, wa Kristo wenzangu na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Mulembe. Mulembe vus. Mulembe handi. Mure moyo. Mure varamu. Musangari. Asanteni sana. Mimi nataka nishukuru sana mheshimiwa Bernard Shinari. Na niseme leo siku ya kuwa amekuwa akisema nilipanga nikampea date. Lakini kuongea ukweli hii siku ni Mungu alipanga. Kwa sababu sikujua ni Father's Day imejipata nikapata ni siku ya baba wetu ama wazee. Kwa hivyo shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu. Na la pili, nimekaa pale nikaambiwa kama tu kwetu ukiona mvua unajua ni baraka. Sasa leo nimeona ni baraka kabisa. Na ile maneno mumiongea hapo baadaye hata ya kutafuta kasamba, tafadhali muharakishe nipate kasamba hapa. Jambo lingine Father, mimi nimekuwa nikiambia mheshimiwa Sinari ya kwamba my elder sister called Emma alisomea kwake. Sasa leo sijafika tu Ikolomani, nimefika ile shule my own sister alisomea, hii shule ambayo niko leo, na akakuwa mwalimu na hata ni mwalimu. Na kwa hivyo nimekuja kurudisha shukurani kwa vile mliangalia dada yangu vizuri. Na mheshimiwa, vile ulisema ni kama mlichelewa. Mlichelewa, nishakula mali sasa shauri yako wewe utajipanga. Lakini hata tukiongea, wewe mheshimiwa Sinari wacha kujifanya mtu mzuri hapa. Mimi niliingia mbunge bado nilikuwa na galia area ndio nipate maneno yangu ikae sawa sawa. Mmevuta hilo mnajua nasema nini. Ilikuwa bado niko kijana nikiingia bunge mara ya kwanza. Tebea hiyo mhura yangu ya kwanza kwa mheshimiwa Sinari. Na ile wakati nilitembea kwa mheshimiwa Sinari kaona kama maneno yangu inaweza kaa vizuri. Na nikajaribu challenge. Lakini maneno yangu haikufanya kazi. Sasa mheshimiwa Sinari ningekuja hapa kama rafiki na ningekuja hapa kama inilo. Sasa shauri yako. Lakini naona shida ilikuwa wewe. Aya. Shida ni kama ilikuwa wewe kwa sababu ni kama bei ilienda juu sana. Na nikiwa hasla nikaona maneno ikae na mnavira ilikaa. Nikafanikiwa na maneno maisha ikaendelea. Mimi nafurahi sana. Sana leo. Ya kwanza, watu wa Iregi nyinyi watu wachagamfu sana. Hata mkikaa hapa, tunaweza kaa hapa siku mzima bado mmechagamka. Na unajua mtu saa zingine ukikaa sana tupo inaleta shida. Lakini nyinyi kutoka misa ianze, mimi mko mwachagamfu, hata tunaweza kesha tukiwa tu hapa. Hapa ni pahali mtu anakaa anafaa arudi tena. Na tena na tena. Na mumepata mbunge wa nguvu. Huyu Sinari ni mbunge wa nguvu sana.
ni waguvu kwa sababu mimi hata niko kamati moja na yeye. Ako kamati ya bajeti. Lakini nataka pia niuge mkono Maruru Ijendi. Mheshimiwa Sinari unajua ni mpole. Mtu mustarabu. Unaweza ustukia ati wewe ufikirie yeye ni ako hivyo. Mimi nimekuja kama mbunge, rafiki ya mbunge wenu, niwaambie mbunge wenu sio mzuri vile mnaona. Uzuri yake inatoshana hivi. Hii kile yote ni ubaya. Na ubaya yake hii kubwa, niseme yana mali siseme. Si rafiki ya mtu anatoboa maneno yake yote. Sinari akitaka maneno ya Ikolomani. Anaweza nyenyekea sana umpata roho yako akuje nayo. Mimi kama chairman wa state na yeye wa hiyo kamati. Naona hii ma- Haya. Ni kama mara ilikuwa inaleta shida. Naona kama pia ni mheshimiwa. One, two. Naona hiyo inakaa ni mawe tu imeisha. Ni mzuri sana hiyo. Kipata mawe kwa salama. Mheshimiwa, wacha waweke mawe tuendelee vizuri. Hii story sitaki ikatike. Mheshimiwa Sinari, kama utaki nitoboe, nione kando mara moja tafadhali. Na uharakishe. Aya. Iko sawa sasa na tumai. Mheshimiwa Sinari, Sinari naona maneno yako ni kama haifanyi kazi. Mimi lazima nitoboe maneno. Mheshimiwa Sinari, tuko kamati moja na yeye. Kamati ya bajeti. Na nimewaambia si mzuri vile mnaonanga. Ako na uzuri yes, lakini pia ubaya iko. Niseme ama nisiseme? Mnataka mjue ubaya mbuga wenu. Sinari akikuja pale kamati ya bajeti. Mkutano kuanza, mkutano kukusha. Ikolomani maji, Ikolomani barabara, Ikolomani stima, ireli ya Ikolomani, shule ya Ikolomani, maji ya Ikolomani. Sasa mimi nataka niwatume kwa mbunge mheshimiwa Bernard Sinari. Mumwambie tukiwa pale bajeti, tunaangalia nchi mzima bwana. Awacha kuchukua pesa yote ya nchi yote alete Ikolomani. Sema tamwambie awache. Haya, kube kwani kesi yangu inaanguka. Kube mumetuma mheshimiwa Sinari ati achukue pesa ya nchi yote alete Ikolomani. Yeah. Ya kiganda ya gold alete Ikolomani. Yeah. Ya KMTC Ikolomani. Yeah. Ya teachers college Ikolomani. Yeah. Nini muko kanisa na mumemtuma? Yeah. Achukue wote. Yeah. Kwa sababu mlimchagua hapa Ikolomani. Hata mimi nimekubaliana na nyinyi, hakuna dhabi, alete yote basi. Ile mheshimiwa Maruru Ijendi ame mimi nataka nikaze mshipi niseme ni ukweli. Mheshimiwa Sinari ni rafiki ya president wetu namna hii. Lakini mumwambie tu tafadhali, mimi nanyenyekea. Mheshimiwa Maruru amesema miaka yangu sio mingi. Kwa hivyo siwezi sema mambo kwa nguvu sana. Sasa mwongelese mheshimiwa Bernard Sinari. Akienda State House, apate president, anakunywa chai na ameshinda siku mzima kazi, amechoka. Mheshimiwa Sinari wanaweza toka na rais pale, wafike hapa, amempea maneno paragrafu 60 ya maneno ya Ikolomani. Mumwambie akiona rais anagoja anakunywa chai, awacha kusubua yeye. Hata hiyo mnakataa? Mumemtuma? Akiona president aseme maji ya Ikolomani, barabara ya Ikolomani, stima ya Ikolomani, Iragi Teachers College, KMTC ya Ikolomani, yote alete hapa. Wewe mheshimiwa, chukua yote, leta basi. Hata mimi sasa kama kesi inatoka hapa, mimi siwezi jiagusha. Lakini mheshimiwa Sinari, you are a very astute leader.
ukiwa pale kamati ya budget, wewe maarifa yako ya maneno ya kutengeneza ya taifa uko juu sana. Na kupongeza, because you are a resource in the budget committee, you are a resource in parliament, and you are proud of your good work. But I also seen govu siya wewe pekee. Vile mwalimu amekuja hapa, nimeona kubwa mheshimiwa Sinari, ni vile backup iko kubwa nyuma yako. Kwa sababu nimeona Mrs. Sinari pia anasikiria mbunge wetu vizuri kabisa. Lakini nimejua ni kwa sababu yeye ni mtu ya Iregi. Hapa ni kama maneno yuko sawa sana. Salasi amefika. Juu jaoa Salasi ya bibi atatoka Iregi. Mheshimiwa Salasi amefika, atatusalimia hapo baadaye. Sasa kuna mambo machuma chache. Kwanza niende maneno serious kidogo. Abayo mimi nataja tu machache, nimalizie maneno ya harabe. Juzi, for the last 1 month, tumekuwa tukitengeneza bajeti na mheshimiwa Sinari. Na najua mmemkosa. Kwa sababu tukitengeneza bajeti, huwa tunafanya kazi usiku na mchana. Na imekuwa gumu hata yeye kufika hapa, constituency yake. Na tumetengeneza bajeti kama ya trilioni 4. Na hii mambo nawapea because it is the only thing I am saying. Sina maneno mengi. Katika hiyo bajeti ya trilioni 4, kama wa Kenya hapo awali, tumechukua madeni. Na madeni yetu, sasa imeanza kulipwa interest rate. Katika ile trilioni 1, tunalipa interest rate ya madeni. 1 trillion shillings katika Kenya. In fact, 1.008 trillion tunalipa madeni ya interest rate peke yake. Ile pesa ingine inabaki ni trilioni 3. Katika ile trilioni 3, bilioni 400 tunapea county governments zetu kama equitable share, pesa ya counties. Na hiyo tumeipeleka juu kwa sababu tunataka services pia iletu ya mashinani through our county governments, kama hapa Kakamega, through our governor na wale magavana wengine wote. Na tukaongeza bilioni 15 kulingana na ile walikuwa wamepewa mwaka awali. Ile pesa ingine inabaki, ile mambo tumepea kipaumbele sana kama nchi ya Kenya. Ile number 1 ni elimu ya watoto wa Kenya. Katika ile pesa inaachwa katika serikali kuu, ambayo yote kijumla ni 2.3 trillion. Bilioni 658 tumeipea katika elimu ya watoto wa Kenya. Mambo ya capitation. Capitation ya primary na secondary na JSS. Pesa katika capitation ya TVETs na TTIs. Kwa sababu siku hizi tunapeana hata pesa ya serikali kwa wale wanajiunga na shule za kiufundi. Lakini iko pesa tumeweke ambayo mimi inanifurahisha sana. Tuko katika Iregi Teachers College. Kwa my own sister came na akasomea hapa. Na hii shule inasomesha walimu. Walimu wengi walikuwa for the last 2 years. Wakapewa kazi katika JSS. Wakapewa kazi ya internships. Wamekuwa wakipata mshahara yenye haiambatani na kazi wanafanyia wa Kenya. Rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto na serikali yote, ikiwemo hata makamu wa rais na sisi wote, hata bunge tukaona, hatuwezi endelea kama Kenya na walimu wetu wa JSS bado wako katika internship. Na ndio hiyo maana katika hii bajeti inaanza kazi Julai, tumeweka pesa ya kutosha so that our JSS interns wapewe nafasi ya permanent and pensionable, kazi ya kudumu. Na tumeuliza TSC kwa unyenyekevu wasichukue wengine na wengine wote, 46,000 ndio tumewekea pesa wapewe permanent and pensionable terms. Na tunauliza wale wanakuwa confirmed, wale wote wasipelekwe ati confirmation lazima ikue next year. Hii bajeti inaanza kazi yake Julai mwezi tarehe 1.
Confirmation ni kuje haraka haraka. Dio hawa walimu wetu wapewe nafasi yao ya kupewa mshahara ile inafaa. Tumeweka pesa pia maneno ya elimu, mambo ya Higher Education Loans Board. Kwa sababu Higher Education Loans Board wanatoa loans, lakini pia tumeweka pesa ya sponsorships. Wale wanafunzi wanahitimu kwenda katika universities, tumeweka pesa, wanasaidiwa na serikali kiasi kubwa zaidi, lakini pia wale wengine wanahitaji loan, pia tumeongeza HELB loan. Milioni 30 ya wazee wetu, wazazi wetu, cash transfer. Na tunataka hata wale waliajiriwa, wale waliwekwa kwa register last year, tunataka pia wao waanze kupata pesa yao ya cash transfer. Na kama serikali tumesema sio ati tutakuwa tunatumia mzazi wetu pesa bank, ana have kuchukua nauri yote inapotelea kwa nauri. Tunatua kuanzia next year. Rais ametoa hiyo maneno na akasema cash transfer ikuwe inatumwa katika M-Pesa, wazazi wanatolea nyumbani, sio pesa kupotea katika barabara. Tumeweka pesa ya barabara 199 billion shillings, na hata tumeongeza hivi nyuma nyuma, nadhani itapita bilioni 200. Na katika hiyo bilioni 200 ya barabara, iko bilioni 72 inaenda katika maintenance ya barabara, zile zimeharibika na zile zingine tunatengeneza za moram huku mashinani. Lakini pia tumeweka pesa ya serikali yenyewe kama bilioni 60, na tunaangalia zile barabara zimekwama zikamilike, ndio Wakenya wazitumie wakiwa na nafuu. Na najua hata hapa Kakamega County iko barabara mingi imekwama, hata hizo tunaweka kipaumbele, kwa sababu hata tukitengeneza bajeti tunaweka bajeti ambayo inatumikia nchi yote ya Kenya. Iko kitu nyingine nasikai sana, nabakia kidogo tu nikae. Kenya, uchumi wa Kenya sasa unatarajiwa mwaka unakuja utakuwa uchumi wa trilioni 18 GDP. Wale watu wengi Kenya wameajiriwa katika sekta zinahusikana na ukulima, agriculture. Agriculture ni both cash crops lakini pia food crops. Na mimi nataka ni mnipee tu muda niseme. Unajua saa zingine ni vizuri tuseme ukweli kwenye huko. Sisi mkituona hapa kama vijana, I can assure you as our parents, we are doing our best kutumikia nchi yetu ya Kenya tukiongozwa na rais wetu. Wengi wetu tunalala ofisi tukifanya kazi ya serikali. Na ni vizuri tu tuseme ukweli ile iko. 1 year ago, mwaka moja imeisha, tuongee tu ukweli tukiwa Kakamega. Bei ya uga wakati ilikuwa 1 year ago, sasa iko chini ama iko juu? Tuongee ukweli. Bei ya uga, tuseme ukweli watu wa Kenya wasikie. Hapa Kakamega, bei ya uga ukilinganisha na mwaka umeisha, bei ya uga iko juu ama iko chini sasa? Bei ya sukari, nikiwa hapa Kakamega, mkisimamia wa Kenya wengine wote wanatusikiza, kuongea ukweli, bei ya sukari mwaka moja imeisha, ukilinganisha na leo, bei iko juu ama bei iko chini? Mimi na usama tu ukweli. Si saa zingine na agariaga rais wetu na mhurumia, because he works very hard for our country. Na hata mkimuona, hata mkivitazama kwa TV, the president is working very hard for our country. Mimi naomba wa Kenya unikinyenyekea, wata tukue watu wa kuombea viongozi wetu, na especially wakati wanazikakamua sana, kwa sababu saa zingine nasomaga vitu watu wanaandika raiza one, naona ni vizuri tunasema wakati mambo ni mazuri. Na sizami ati ni mazuri sana, lakini kuongea ukweli, bei imeshuka, bei ya sukari imeshuka, bei ya mafuta inaendelea kushuka, na hivyo ndivyo tunaamesha kama uchumi inaenda juu ama chini. Sasa wa Kakamega, muniambie kama wazazi wangu, kama maneno jua maisha saa zingine tunaanzia tumbo, na munirudishie
hii kama ansa. Hata mimi niyerimike kama kiongozi. Wewe kama mwenyeji wa hapa Kakamega, tukiwa hapa kanisani, wakati inaenda duka saa hii, na wakati ilikuwa inaenda duka mwaka ambao umeisha, wewe unaona maisha iko mzuri ama iko baya? Niambie tu kweli. Vitu uga iko juu ama chini? Sukari iko juu ama chini? Mimi naomba ni vizuri tunasema maneno ile iko tu, kwa sababu the way of kuenda mbele ni kujua kwenye uko sasa. Kitu ingine, na nilikuwa katika hiyo maneno ya ukulima ndio kwanza nimeenda kando. Tumepea sekta ya ukulima pesa kwa nini? Tumeipea pesa kwa sababu mimi kwenye natoka, my own mother is a farmer. Wa Kenya 70 kwa 100, wale wanakaa mashinani ya rural areas, including my own mother, wanafanya kazi ya ukulima. Ukulima ndio imetufikisha wengi wetu kwenye tuko. Na ndio tumeangalia tukaona tusaidie mkulima na maneno ya fertilizer. Hii budget tumeweka, bilioni 10 ya fertilizer ya ukulima wa Kenya. Hiyo fertilizer ni ya both cash crops and also food crops. Tumeweka pesa, na munisikiza vizuri, maneno ya sukari. Wale wakulima sugar cane yao katika viwanda za serikali, kuna madeni imebaki kule. Tumeweka 2.7 billion shillings maneno ya kulima wakulipa, maneno ya kulima ya kulipa wakulima, ile pesa yao bado imekwama katika factories za serikali na yenye walipeleka miwa yao pale. Tumeweka pesa katika wakulima wa kahawa, tukawekea bilioni 2, ndio maneno ya ukulima wa kahawa pia ipate nafuu. Manjani chai, ile pesa ya fertilizer subsidy bado wako hapo ndani. So I want to assure you kama bosi wetu, sisi tunajikakamua na ya Kenya inabadilika. Hapo tukiangalia vile uchumi wa Kenya uliperform 2023, takwimu sio za Kenya peke yake, za ulimwengu, inaonyeshana Kenya ilikuwa kwa 5.6%. Na katika nchi zote za ulimwengu, nchi ya Kenya ilikuwa namba 27 kwa zile uchumi zinakuwa kwa kasi sana. Kwa hivyo maneno inaweza kuwa magumu, lakini kuongea ukweli, tumengangana sana from last year. Nikienda kumaliza, tumepeana pesa ya kuweka stima katika Kenya mzima katika hii budget. Na on top of the other budget ya kuweka stima zimekuwa zikiwekwa hapo awali, katika hii budget mpya tumeweka bilioni 14.5, ambao eneo bunge zote za Kenya 290 watapata every constituency 50 million shillings ya kuweka stima mashinani. Hapo mngepiga makofi kidogo tafadhali. Na hiyo stima inakuja kwa nyinyi wazazi wetu, kwa kaka zetu, kwa Wakenya wote, kuleta huduma kwenye Wakenya wako. Tumeweka pesa katika healthcare, na tumeweka bilioni 141 ile iko katika serikali kuu, na kuna ingine inakuja county governments, kwa sababu next year we want to operationalize the universal health coverage. Ndio Wakenya wote wakienda hospitali wanalipa wanatibiwa wengi bila malipo, na wale wanalipa bei ya chini. Ile inaitwa universal health care inakuja next year. Tumeweka katika bajeti ya kupeleka hiyo maneno mbele. So kuna mengi nikesema. Mambo ya maji tumeweka pesa, maji ya kulima na maji ya kunywa, because we want to build an inclusive society of Kenya. Ya mwisho, inauliza viongozi wote kwa heshima, na hii kitu nimekuwa nikisema kila pahali, mtu wa Kenya ukimuuliza saa hii, umuulize leo, umuulize President Moi alisema nini mwaka wa 1990, hakuna mtu anakumbuka. Hata mtu wa Kenya saa hii umuulize President Kibaki mwaka wa 2006, you pick any random year, umuulize President Mwai Kibaki alisema nini, hakuna Mkenya anakumbuka. Lakini wa Kenya wanakumbuka vitendo za marais wetu na viongozi wetu. Na ndio mimi nauliza viongozi wote
kutembea hivi tunafanya ni mzuri, na kuongea ni mzuri, na kuona wa Kenya ni mzuri. Lakini we must prioritize doing the things that Kenyans will see beyond next year and the other year. Tuweke kazi bele, kwa sababu kazi diyo itaonekana. Ile pesa nasema tumeweka ya miwa iko, hiyo ni pesa inakuja kwa wakulima, kitu inaonekana. Tukiongea ya Iregi Teachers College, kwa tunajenga, kitu inaonekana. Tupuguze hii hasira mingi iko katika siasa, kwa sababu kutembea ni vizuri, lakini hata tukutembea, tukubuke ile kazi haswa tumechaguliwa. Hiyo diyo maki miskimu yetu kama viongozi. Hata nikija hapa niseme maneno siku mzima, na kazi tumekuja kufanya, kesho mtasahau ya nilisema. Lakini hata nikiongea sekunde tatu na tufanye jambo, hiyo jambo itakubukwa. We must as leaders prioritize service delivery. Service delivery to Kenyans. Hiyo diyo maneno itaogea kwetu hapo beleni. Hii maneno yote itasahaulika. Hata nikiuliza Kenya yako hapa, yaza kusema nini, tusasahau. Nikiuliza pointi yangu ya kwanza, wachache tu wanakumbuka. Just to show words are meaningless if words are not commensurate with the deeds that we are doing as leaders. Na kama hiyo maneno, mheshimiwa Sinari, nataka nikuhakikishie, hii Iregi Teachers College ulikuja ukasema na tukaipea shilingi bilioni milioni 30. Milioni 10 ikakuja na ndio hii kazi inafanyika. Nikiwa hapa nikuhakikishie mbele ya wadosi wako, kama ni budget inatakikana ndio Iregi Teachers College ikuwe Iregi University Campus, mimi kama Dede Nyoro hapa na kuhakikishia itakuwa Iregi University Campus. Ile itahitajika tutafanya, kwa sababu diyo maana tumewekwa kwa zile nyadhifa tunafanyia kazi. Unakuja unapata wananchi wanataka nini, inafanyika. Secondly, sisi tumeweka pesa katika bajeti ya kusaidia maneno ya mining. Mining Kenya hapa hata Kakamega inafanywa ile tunaita artisanal mining. Artisanal mining ni ile ya kila mtu kibinafsi. Na tumepea department ya mining pesa ya kuja huku mashinani waunganishe miners in circles. Ndio serikali ikisaidia watu wanafanya mining, wanasaidiwa kama wako kijumla, ndio wasaidike vizuri. And I also want to assure you, ile mwaka inakuja ya Julai, Rais atatembea hapa Ikolomani na atakuja na afugue gold refinery hapa tu kwa barabara. Na hiyo maneno yote si ya kwenda mbele. Ile KMTCN, si mnaelewa ile KMCCN inaitwa nini? Iko. Ile Ikolomani nimeiona nikikuja pale. Ile KMTC ya hapa constituency Ikolomani iko. Pia hiyo tushaiwekea in supplementary budget shilingi milioni 40 ya kuja katika KMTCN, 40 million shillings. Na kuna barabara ingine pia tumeweka fedha. Ni vizuri niitaje jina kwa sababu wadosi wako hapa na wadosi ni nyinyi. Iko barabara inaitwa Jamidas ni Ailatsa Takasa. Si mnaijua Jamidas Takasa Road? Akatsa Jamidas Akatsa Road ambayo inahudumia wananchi wa Rurambi na Ikolomani na Kusero. Ndio hiyo barabara iendelee, already tumeweka milioni 70. Na tutaongeza ingine ndio contractor akuje amalizie hiyo barabara. Nyinyi kama wadosi wetu mwanza kupitia barabara kama imekamilika. Maneno ya stima, already nikiongea na nyinyi hapa kama wadosi wetu, hapa Ikolomani kijiji 34 already inaendelea kuwekwa stima nikiongea. Na next financial year inaanza Julai, kuna kuja milioni nyingine 50 ya Ikolomani
bado ya stima mashinani. Hiyo kazi yote simi yetu sisi kama wa Kenya. But I also want to assure you, kama ugawaji wa pesa ya nchi, sisi kama watu wa budget, hiyo pesa tunagawa, tukijua Kenya ni moja. Kenya yote lazima iendeane pamoja kwa kukua kiuchumi. Na diyo maana, kama ni pesa ya stima, ile inapewa Rurambi, diyo paro inapewa. Diyo Kenya ikue pamoja, ikiwa hivyo. Very lastly, na nataka nihisi my sister Elsie. Ukweli wa mambo ni hii. Mimi, hata kama ni chairman wa budget, sana sana sifanyi maneno ya finance. Finance committee inaongozwa na mheshimiwa Kimani Kuria. Yetu ni rahisi juu nikagawanya tu pesa kwenye inaenda. Lakini ukweli wa mambo ni hii. Hakuna ripoti iko bunge ya kamati ya finance. So, ukiabua na mtu piga kura hivi ama hivi, kwa sahi hakuna kitu ya kupigia. Wa Kenya ndio wadosi wetu. Wa Kenya wamekuwa wakiongea. Sisi kama viongozi tumekuwa tukisikiza. I want to assure all Kenyans. Ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance. Kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote wa Kenya wanamesema kama viongozi. Sisi tunaheshimu huyo wote. Na najua mkiona ripoti ya kamati ya finance, mtakubali kama viongozi, sisi tunaheshimu maoni ya Wakenya. Wakenya wakisema mchukue hii kodi wachaneni na hii, we are very much willing to listen. All that we are asking, Kenya ni yetu. Tusemezane. Kiongozi aeleze, tunaweka hii, ndio tufanye hii. Na wewe kama Mkenya ukituambia kama kiongozi, msifanye hii, anzieni hii. You can rest assured, sauti ya Wakenya iko na nguvu kuliko sauti ya sisi viongozi. Kwa hivyo Wakenya wote tuendelee kutoa maoni ya finance bill. Finance bill sio ya viongozi, finance bill ni ya Wakenya. I request all Kenyans, let's continue giving our views to the committee, giving our views to our MPs so that we make the right decisions next week for the posterity of our country. But as we do that, wa Kenya ndio wadosi. Sisi tunatumikia wadosi na wadosi ni nyinyi kama wa Kenya. Maoni yote mko nayo, pea sinari. Pea mbunge mwingine. We will do what we need to do next week on behalf of Kenyans, but for the prosperity of our economy and our country Kenya. Na hayo mengi, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mimi nitauliza, nitapea mheshimiwa sinali ile nimekuja nayo kidogo. Na najua kama haitatosha atatuita tena na tena, na Mungu akitupea nafasi tutarudi tena. Lakini mimi nauliza kabla nitoe mchango ya kina wazee. Kwanza niambie wazee wote happy Father's Day. Na muendelee kung'ang'ana, mnaona hata sisi tunang'ang'ana. Sisi kama wazee wengine wetu ni watu tu wa kujituma kazi. Tuendelee kung'ang'ana tutumikie nchi, na nchi inaanza kwa boma. Na lakini Father, nitakuomba ruhusa kabla nitoe mchango, uniruhusu next time ambayo hii kwaya yetu watakuwa wananunua uniforms.